Chache. Hapa ni mchaka mchaka mpaka tumkamate. Hukumu. Namwachia huyu mshtakiwa. Maswali na majibu. Huyu Agnes, ukimwona unaweza kumfahamu? Bila shaka. Migongano. Mark ana sifa ya ujasiri. Ana sekunde chache tu za kuishi. Boss Mark huyu huyu? Sijui. Nauliza tena. Wewe ni nani? Jackson. Basi fanya fanya afu nipitie hapa twende kwenye msiba. Nitaalishwa na kutolewa na CCP. Malipo kwanza. So, advice.